Okay, wananiita kwa majina Heart of Lion, kwa ufupi wananiita Heart. Na ninashukuru nafasi kwa Mungu na nashukuru kwa wote ambao mnaenda kunisikia. Kwanza nikianza na historia, tulikuwa na kiongozi ambaye ni Ugingo Dinga ambaye alishaaga, akatuzalia kijana wake ambaye anajiita Raila. Na sasa tukiona Raila kwa muda amekuwa katika taifa letu la Kenya, amekuwa akipigania. Sasa tunaona sasa anapanda kiwango kingine, anaenda kiwango kingine sasa. Na tunaona sasa hapa tuko na kijana wetu ambaye ni kijana msomi, ambaye ni kijana ambaye yeye anaelewa shida za wale wananahoi na za wanaoteseka, ambaye si mwingine anaitwa Fred Ogola, ambaye mimi kama mwanamzalendo ninawakilisha timu ya wazalendo, niko hapa nikuje niongelee kuhusu Fred Ogola. Maana mimi Fred Ogola, mimi nimefuatilia mambo yake kabisa. Na Fred Ogola nimekuja kuona yeye ndo anastahili kuwa kiongozi. Na hata kama Ruto ungetafuta tu Fred Ogola. Maana Fred Ogola yeye ndo akona uongozi. Hawa kina Oscar Sudi ambao hawajasoma na wengine hapo unaanza kusema wako na nini fake. Wewe mwenyewe ndio ulimistake. Lakini ungetafuta huyu Fred Ogola. Hata kitabu chake ndio hichi niko nacho hapa hivi. Niko nakisoma na kifuatilia. Maana mimi nikiangalia sifa za Fred Ogola, the way anafanya kazi, the way yeye ana roho nzuri. Ana roho ya watu. Yes, hata anapanda pikipiki pamoja na sisi, anapanda bodaboda pamoja na sisi. Anakula kwa vibanda pamoja na sisi. Huyu ndio kiongozi ambaye anastahili kuongoza. Mimi hao wengine ambao mnasema, mimi hakuna kiongozi mwingine naona hapo. Bali mimi naona Fred Ogola. Fred Ogola yeye ndio kiongozi yako na maono, ndio kiongozi anaweza toa mayuti kiwango kingine awapeleke kiwango kingine. Yeye ni msomi, yeye ni mwanabiashara. Hata kama Ruto ungetafuta huyu Fred Ogola, yeye angekuja akuongozee uchumi. Uchumi haingeregarega vile inaregarega saa hii. Maana yeye ni mtu akona akili, yeye ni mtu ambaye akona masomo ndani yake. Angetumia masomo yake na akili yake na angetengeneza uchumi wa Kenya. Sasa angalia vile uchumi wa Kenya unatingika, ni kama feri kwa maji. Ile kitu mimi nasema, Fred Ogola ndio kiongozi anastahili, na yeye ndio kiongozi ambaye anaweza peleka watu mbele. Fred Ogola yeye hana roho mbaya. Yeye ni kiongozi kwa viongozi wote. Ukimwangalia hata anakuja chini kwa youth. Ndio bado mimi sijakutana na yeye. Mbali mimi tu kitabu chake tu nikisoma kinanipatia tu motisha, kinanipatia tu kumpenda, kinanipatia kumwamini, kinanipatia kumuelewa kuwa yeye ni mtu akona maono, yeye ni mtu anaweza tupeleka mahali. Yeye ni mtu atasimama na wana youth. Huyu ndo youth wa mahasla. Wacha tabule mkua mnasema hasla. Huu sasa ndiye hasla. Huyu ndo anajua shida za mahasla. Huyu ndo anajua kabisa. So kwa hivyo ile kitu mimi nasema, tupatie Fred Ogola pia nafasi aweze kuongoza. Maana anastahili na anafaa. Na hata mkisoma story ya Fred Ogola kwa kitabu chake, mtaona na muone kweli huyu ni mtu ana maono. Ni mtu ambaye ana mahali anapeleka wa Kenya. Ni mtu ambaye yeye si ule mtu ambaye ako na kiburi. Si ule mtu ambaye ati anaanza kuongea chuki. Si ule mtu ambaye ati ukimpigia simu atazima. Nimeshasikia sifa zake. Yeye ni mtu hata ukisikia sifa zake tu peke yake zinakufurahisha tu. Sio kama viongozi wengine ukiwapigia simu wamezima. Ukiwapigia simu wameweka ma landline. Fred Ogola vile mimi nimesikia story yake, yeye ni mtu anakuanga ako open kwa moyo wake, ako open kabisa kwa kila mtu. So mimi naambia hata wamama, tuchague huyu Fred Ogola, tumpatie nafasi pia yeye. Vijana, utupatie huyu Fred Ogola nafasi. Anastahili kukua kiongozi na anatosha. Anatosha kabisa. Ukimwangalia the way yeye yuko tu, anatosha. Kiongozi ni yule ambaye anakuja chini, anakula na watu chini. Kiongozi ni yule ambaye anasikiza sauti za watu, anasikiza shida za watu, ako tayari kusimama na watu.
kiongozi si yule ambaye anatoroka watu. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, wa Kenya, ninawaomba kwa unyenyekevu, huyu Fred Ogola wacha apewe nafasi. Wacha Fred Ogola apewe nafasi aweze kufanyia Wakenya kazi, maana anafanya na anastahili. Sasa ukiangalia, mimi hata nasema hata yeye anafaa kuwa kingpin. Anafaa kuwa kingpin Nyanza. Anafaa kuwa huko kingpin. Maana ukiangalia sasa bara ile ndio huyu anaenda. Nani atabaki pale? Ile kitu tunaangalia, mimi nasema watu tumchague Fred Ogola. Maana Fred Ogola yeye ndiye ako na maono na yeye ndiye ako na mwelekeo mzuri, hata tupoteza, hata tuangusha, hata tupeleka mahali babaya. Tumpatie nafasi, tuone uongozi wake, na mimi nina imani uongozi wake utakuwa mzuri. Kama vile yote ameandika hapa kwa hii kitabu, hivi yote ameandika hapa, hivi ndo mawazo wako nayo na wa Kenya, basi ninaona Kenya itakombolewa kutoka katika minyororo na kutoka katika vifungo na kutoka katika ukoloni ambayo uko kwa sasa. Kwa hivyo wa Kenya, tumpatie Fred Ogola nafasi. Tumkubali Fred Ogola na wacha pia tumuone uongozi wake. Maana ukiangalia ni mambo mazuri ameandika kwa hii kitabu. Na ndio kwa maana mimi nimemfuatilia kwa hii kitabu sana nikisoma, na nimekuja kuona kumbe Ruto yeye hakuchagua mtu, yeye angemchagua Fred Ogola, hii uchumi sidhani kama ingekuwa hivi. Kwa hivyo mimi ile kitu nasema, tafadhali wa Kenya, Fred Ogola ni kijana wetu, ni kijana na roho safi, ni kijana ambaye ana maono, ni kijana ambaye anatupeleka mbali, ni kijana ambaye yeye anapenda wana youth. Ndio sijakutana na yeye, lakini kitabu chake ndio nilipata na nikasoma. Na niliposoma kitabu chake, kilinifanya hata sasa akili zangu ziwe kwake. Maana unajua mahali, ukiona mtu ako na maono na ako na mahali anawapeleka, huyo ndo anafanyika rafiki na huyo ndo anafanyika mtu ambaye utamfuata. Maana uwezi enda tu mahali maneno makavu. Unaenda mahali mtu mwenye ako na maono na matendo. So mimi niliona Fred Ogola ana maneno makavu. Yeye ni mtu ambaye ananena na kutenda. Na niko na imani haya yote ameongea kwa hii kitabu, anaenda kututendea na anaenda kuwatendea. So ninashukuru kwa fursa hii na nafasi hii. Kama mwanamzalendo, nimekuja kuwakilisha kikundi chetu cha wazalendo. Asanteni.